Mimi hapa unaona nararua karatasi Nimekuja na bag imejaa pesa. Hapa hivi nataka kuingia ndani kumlipia Eric Omondi. Nilishawaambia na mnisikiangi. Niliwaambia mimi ni mtoto wa Simba wa Yuda. Natoka katika tribe ya Juda. Nimekuja leo kusaidia Eric Omondi kwa sababu yeye ni fisi. Amekataa Yesu. Fisi anacheza Simba na muokoa. Amekwama kwa matope. Unajua fisi akikwama kwa matope Simba ndiye anakuja na mgonga. Ndio nimekuja hii pesa. Unaona venye hii bag imejaa pesa yote hii. Hii ni pesa. Nimebeba hapa milioni 2. 2 million bwana. 2 million bwana. 2 million. Hawaoni vizuri. Hii ni pesa mnataka kuniibia. Naogopa bwana. Oh. Ndio hiyo. 2 million. Hii ni milioni 2. Mara. Okay. 2 million. Chairman, saizi ndo unafika, saizi ni afternoon. I think it's around, what is the time? Karibu 5. Yes. Na jana ndo Eric ameshikwa, hatuja kuona pale kwa station. Leo kesi imekuwa hapa Milimani Law Court. Na hujakuja asubuhi, mbona unafika saizi? Nafika saizi kwa sababu mimi ni chairman. Eric Omondi yako ni consult kabla aende kutoa nguo. Na vijana kabla watoe nguo, unajua Eric Omondi amekuwa activist wa LGBTQ. So sikuwa najua anafanya LGBTQ ama anapigania wananchi. So saa hii ndio nimeambiwa na timu yangu, alikuwa anajaribu kusema unga imepanda, sijui mafuta imepanda. So mimi nikasema next time Eric Omondi akitaka kufanya maandamano, atuite sisi wote. Aite vijana kama sisi ambao hatuogopi tear gas. Eric Omondi anaogopa tear gas, ambao tuogopi mambo mingi. Tungekuja tuzimame na yeye kama anafanya kitu ambayo inatetea mwananchi wa kawaida. So mimi nimechelewa kwa sababu bado unajua Eric Omondi ni mtu wa clout. Sikuwa najua ni clout ama ni ukweli. Unajua Eric Omondi anaweza panga hata mpaka na koti ikuwe clout. Saa hii ndio tumeona ni kama ni ukweli. So tumeamua kutoa pesa tulete. Si unajua zinaleta pesa za ukweli, si za mchezo bwana. Mbona ungeleta pesa jana, ikabidi hadi alale pale ndani pamoja na wale vijana? Mimi baba yangu alikufa kabla nimuone, mama yangu aliniacha nikiwa mdogo. Mimi nikiwa chokora nimeshikwa kwa maisha yangu yote, nikivuta gamu, sometimes njaa inanifanya ninaiba, nashikwa, nimelala kwa wenyewe na bila ruhusa nashikwa. Tumelala ndani miaka yote. Sasa tunataka Eric Omondi pia yashikwe atufanane. Sisi tumezoea kulala ndani. Kwa hivyo chairman, according to you, Eric kwenda ku demonstrate ni hatia according to you? Najua Eric Omondi kama ni ukweli, kama unajua Eric Omondi huwezi muelewa, huwezi jua kama ni ukweli ama ni uongo. Eric Omondi very soon nadhani ile kitu imebaki atajifanya amekufa. Hiyo ndiyo amebakisha. Amefanya clout zote. So Eric Omondi huwezi jua kama anasema ukweli ama uongo. Lakini Eric Omondi anajua kutafuta usifa. So mimi nataka tu niseme kama kweli alikuwa anapigania mwananchi wa kawaida si hatia. Na kama kweli alikuwa anatafuta clout kwa kutumia kitu ambayo inasumbua Wakenya kwa saa hii. Wakenya, unajua wazazi wengi wamelipa school fees juu shule zimefunguliwa, hawana pesa ya mafuta na watu wanasikia njaa. Kama Eric Omondi kweli alikuwa anapigania wananchi, tunakubaliana. Kama alikuwa anatafuta clout, tunasema ashindwe, yeye ni kama baba yake shetani. Lakini umefika ukiwa umechelewa, pesa ishapatikana hata wako. Ishapatikana? Haina shida. Sasa akitoka ndani nataka juu pesa tulikuwa tushaleta kama watumishi wa Mungu. Atatuambia ile children's home anataka tupeleke hii pesa. Bas aseme mumuulize children's home aitaje, na hii pesa tutadonate kwa hii children's home. Nasema juu pesa ni mingi. 2 million. 2 million I think ni children's home ngapi mnaona tuende? 2 ama 3? Hata 4 basi tupeleke 500. Yeah. Inasemekana KRG alileta pesa mapema kuliko. Si Eric Omondi ni mtu wa dunia. KRG ni mtu wa dunia. Maybe watu wa dunia wameongea language ya kidunia. So unajua mambo ya Mungu kudownload inatoka katika spiritual kuleta physical. So imechukua muda. Alileta 100,000. KRG tajiri analeta 100,000. Wakati mimi ni kijana mdogo yatima ninaleta 2 million.
Hiyo ni aibu kwa KRG. KRG, yatima kama mimi Ringtone naleta 2 million. Na wewe ni kijana ambayo wazazi ambao ni wabeberu. Unajua KRG anajifanya Mkisii. Ni wabeberu wale walikuwa wananyanyasa wa Kisii wakati wa ukoloni. Na analeta 100,000. Hiyo ni mbaya. Okay, Chairman, wewe na Eric Omondi tunajua hamjakuwa sawa, mmekuwa na beef, mmekuwa mnagombana sana na leo uko hapa umekuja kumsupporta. Hebu tueleze, are you going to end your beef today ama mambo itakuwa vipi? Mimi si support Eric Omondi. Mimi na support tu, nimesikia kuna mwananchi alikuwa anataja njaa na mafuta ya kupika. Mimi sijakuja hapa kusupport Eric Omondi. Huyo mwananchi mwenye nimesikia akitaja mafuta ya kupika na njaa imepanda, nimekuja kumtolea bail kwa sababu wote wakidemonstrate ni wengi. Lakini kama ni Eric Omondi ni kipindi, inaweza kuwa ni uongo anatuchezea. Na Chairman, watu nasema you are among the top people ambao mnafanya kiki sana Kenya. Labda hii si kiki umekuja kufanya huko ama umekuja tu kufanya genuine? Test hiyo kama ni pesa ya ukweli na hiyo weke. Sasa umechukua pesa na ukanyamaza. Iko sawa. Hiyo story imeisha. Chairman. Okay, so I think Don anataka kusema inaweza kuwa chairman amesikia Eric amekuwa mama hali. Chairman akaamua acha nifike pale kwenye bank, nitoe pesa alafu nikuje nijifanya nimekuja kumtolea. Ili pia mimi niende na huu pepo. Unajua? Mimi najulikana kushinda Eric Omondi. Mimi niko na influence kushinda Eric Omondi. Mimi ninatumikia Mungu ambaye Eric Omondi amekataa kumtambua. So mimi nimekuja na 2 million cash kumsaidia kwa sababu hii pesa ni ya watumishi wa Mungu. Tumetoa pesa ya Mungu. Nataka Eric Omondi ajue hata kama yeye ni mtu wa shetani amekataa Yesu anampenda na ametumana 2 million kumsaidia. Unajua Chairman, watu wanasema kwa kwenye comment section wanasema sasa after Eric ni Ringtone kwa sababu wanajua pia unakujanga na mwembo zako zenye zieleweki. So sijui kama uko na plans ya kufanya what Eric has done ama mambo yako ni yapi? Mimi ni mtumishi wa Mungu, sifuati kiki za kidunia kama za Eric Omondi. Haiwezi kuwa mimi. Umeinsist sana that Eric ni mtu wa kidunia. Lakini juzi I think last Sunday alikuwa pale kanisani, tukaona video ilitembea sana akiwa kanisani. Do you think pengine ameanza kurudi kwa upande wa Mungu? Hapana, ule pastor wa Rongai tumejua juu yake. Ule pastor amekuwa akitafuta sana kujulikana pale, akaona ajulikani na akapata Eric Omondi amsaidie kujulikana, because hakuna mtumishi wa Mungu anaweza ita mtu ambaye leo ako na makeup na earrings na anatwerk na kesho anakuambia anatukana watumishi wa Mungu. Ngoja nikueleze, Biblia inasema shetani ndio the accuser. Sijui kizungu mnaelewa. Shetani peke yake ndio ana accuse watumishi wa Mungu. So Eric Omondi alitumika na shetani ku accuse watumishi wa Mungu. Na wale watu ambao wanajifanya ni wa Mungu, hawajui Mungu, wanasikiliza kenye shetani anaongea kupitia watumishi wake. Leo si kuja kuongelea ambazo juu ya accusations za mtoto wa Mungu aliyepotea amekana baba yake anaitwa Eric Omondi. Nilikuja kusaidia mwananchi. Nilisikia akitaja njaa, nikasikia akitaja mafuta imepanda na nikasikia ameshikwa. So huyo mwananchi ndio nimeletea 2 milioni atoke. Ringtone, kivyako kama Mkenya mwenye ambaye unaishi Kenya, tunajua watu wengi wanasema gharama ya maisha imekuwa juu. Kivyako kama wewe ni tajiri tunakubali. Maisha kwa matajiri kama wewe bado iko sawa ama pia nyinyi imewafinya kidogo? Mimi kawaida natumia brand za mafuta za kupika kutoka ng'ambo. Ile unga ya kupika ya ugali natoa Brazil. Na tuseme tu itakuwa ngumu sana kwa mtu kama mimi na wenzangu kuweza kuelewa kama gharama ya maisha imepanda. So sometimes unahitaji wananchi waongee ndio tujue gharama ya maisha imepanda. Lakini huoni kama Eric amesaidia wananchi kuwazungumzia, kwa maana ukiangalia hata kwenye Twitter wananchi wana comment kwa whatever Eric has done it's right because wanaumia na hawezi jiongelelea. Ndio nimesema kwa matajiri kama mimi, unajua mimi ni bilionea. Kwa mabilionea kama mimi nimekuambia mafuta ya kupika natoa ng'ambo.
Umesema unatoa wapi? Natoa ng'ambo. Wapi? Europe. Natoa Brazil tena. Unga ndio natoa Brazil. Unga ya kupika ndio natoa Brazil. Alafu roiko zangu zinatoka Ukraine. Mafuta ya kujipaka mimi natoa California. Yaani ile imetoka Italy kaenda kule. So mimi ni mtu kwa gharama ya juu. So itakuwa ngumu sana kwa bilionea kama mimi kuweza kusema kama gharama ya maisha imepanda. Na niko na mabilionea wenzangu wananifuata hapa nyuma, tuko wengi. Rais, makamu wa rais, wabunge, maseneta, tuko wengi. Si ni mabilionea. So hatuwezi jua. Nina swali. Eric Omondi hakushikwa peke yake. Alikuwa pale na vijana 50 ambao walikuwa wanaandamana pamoja, walikuwa ni kama mabodyguard. Lakini 17 of them ndo walishikwa pamoja. Wale ni vijana ambao walikuwa wamekuja kazi, walikuwa wamejitolea, lakini sasa ilibaki wamelala ndani, familia yao pengine wako very worried. Pengine hizi pesa unaweza guswa upewe wengine wao. Mimi nimekuja kumtoa boss wao. Contract ya mabouncer na Eric Omondi watajua. Lazima kabla unajua hao vijana lazima watumie akili, wajue next time ukiitwa kwenda kuchunga mtu anaenda kuvunja sheria, uulize gharama ya kujizuia ya cash bail. So sisi tumekuja kutoa boss wao atoke awatoe. Wewe chama, kama kuna swali umeulizwa hapa lakini kama hujajibu. Kwamba Eric jana alikuwa anafaitia wa Kenya wale ambao wanaumia kijana. Wao huoni kama alikuwa anafanya kitu ya maana muhimu kwa Kenya wale wanyonge. Ndio nimesema mabilionea kama sisi inakuwa ngumu kuelewa, lakini tukisikia Wakenya wakilia njaa, venye nimesikia kuna Mkenya mmoja kwa media analia njaa anaitwa Eric Omondi, nimeleta milioni 2 kusaidia Mkenya wa kawaida. Juu anaongelelea, amesema anaongelelea wenzake. Hata hao wamekapa kwa Kenya naona umerusha tu 1000 pekee. Pengine umepata chance ya kuongea na Eric. Huyu alikuwa anafanya kutest kama nimebeba pesa za kweli. Ringtone, umepata chance ya kumuongelesha Eric Omondi ama uko na plans za kwenda kumuona kwa sababu bado yuko ndani, hajakuwa released kabisa? Eric Omondi mimi nilimblock siku ambayo nilipata anatumika na shetani kuaccuse watumishi wa Mungu kwamba ni washerati na hajawashika na wanawake, eti kwamba wengine wameolewa na hajapata kwamba wameolewa. Yaani alisema vitu vikali sana. Akasema kwa watumishi wengine wa Mungu wako na gonorrhea, hajawapima. Unaelewa wasanii alitaja. Ilikuwa ni kama mzaa, ni kama comedy, lakini ilikuwa inaguza familia za wasanii wenyewe. Umeelewa? So wakati alifanya hivyo tulimblock. Tulisikizana kama wasanii wa gospel, tumblock, hata tutaki kuongea na yeye. Wale wasanii ambao wasaliti ambao wanamuongelesha kama akina Daddy Owen, maybe wanatafuta njia ya comeback na clout. Sisi wala ambao tuko hatuhitaji clout, tunajulikana tayari, ambao mji tunautesa mji tayari, tunachoma makaa tayari. Basi sisi hatuhitaji tulimblock. Una mpango wa kumuongelesha leo? Ningetaka Eric Omondi maybe kumlipia bail kama anonymous. Naomba msimwambie ni mimi. Nataka kumlipia hii kama anonymous na niende nyumbani. Lakini Wakenya watajua. Umetaja mambo ya gospel, ningetaka kujua this thing happen just after ameongelelea wasanii wa gospel. Pengine inaweza kuwa ni kichapo kutoka kwa Mungu. Basi tumemwombea sana Eric Omondi ateseke. Tunataka akonde, ananona ovyo ameanza kuwa kama mama. Ananona, Eric Omondi amenona. Unaona ako na tumbo. Alafu unajua mpaka Wakenya wanaanza kujiuliza maswali mengi. Eric Omondi amenona sana. Mtu mkonde amenona kwa nini? So tumemwombea sana apate shida kidogo kama punishment na arudi kwa Mungu. Atumuombe mabaya. Hivyo ni punishment. Mungu amempiga kiboko. Eric Omondi amezoea Mungu. Chama, sasa hizi pesa labda clarify kwa mafans ambao watasema labda hukupeana pesa. Are you going to give out this money live on camera ama unaenda kupeana nyuma ya kamera? Mimi napeana pesa mingi sana on camera na nyuma ya kamera. Hapa sijakuja, mahali hizi pesa zimetoa sijakuwa na kamera. Nimewaambia wazi mchana kwamba nimeleta milioni 2 takrimu. Pesa ya kumtoa huyo kijana ambaye amemkataa Yesu anaitwa Eric Omondi. Kijana ambaye anatumika na shetani kuwakashifu watumishi wa Mungu. Kwa sababu sisi watumishi wa Mungu tuko above hate. Watumishi wa Mungu tuko above chuki. Tuko above hizo vitu zote. Na tuko above utoto. Tumekuja kumtoa huyo kijana mwenye anatutusi. Hii 2 million ni ya kutoa Eric Omondi ambaye anatutusi. Lakini ashatoa. Pesa imekuwa clear. Umejuaje? Najua. Basi kama unajua ametolewa ni sawa. So mimi nimebeba 2 million. Lakini sina uhakika kwa sababu hajatoka. Basi maybe mimi niko na 2 million. Kama wewe uko na habari Eve, mwambie niko na 2 million hapa nje, apange achukue 2 million yake ya kumsaidia. One question. Yes. So you come with money, yes, maybe ameshalipiwa. So after ameshatoka,
bado kesi itakuwa inaendelea. Are you going to be in support of him na hiyo kesi, ama umekuja tu ya leo peke yake? Utakuwa unaendelea kukuja kesi zake, the hearings kuendelea mbele? Unajua Eric Omondi alifanya siku nyingine, alipeleka wanawake warembo sana Karen, akasema ako kwa nyumba yake, akatoa title deed, akasema ako kwake, anataka wasanii wanunue manyumba, na baadaye akasema si kwake, alichukua Airbnb. Hata hiyo unaweza pata Eric Omondi amekuja hapa kwa analilia njaa. Eric Omondi alikuwa anatafuta tu kiki. But Ringtone hii haiwezi kuwa kiki. Tumeona amefungwa, amelala kwa cell na sasa yako kotini. So haiwezi kuwa kiki. Nimewaambia Kenya Eric Omondi amebakisha ni kuambia amekufa na afufuke. Eric Omondi hakuna kitu hawezi fanya kutafuta kiki. Hii ilikuwa mimi naona hii ni kama kiki. Kwa kweli. Lakini nataka nasema ni kama kiki. Mimi kama Ringtone. Na kama si kiki, nimeleta milioni 2 ya kumtoa. Na tutajua baadaye tukishamuongelesha kama ilikuwa kiki ama ilikuwa si kiki. Na hiyo pesa ukishamlipia utawahi muitisha tena, utampatia kama deni ama ni goodwill? Mimi niko na pesa brother. Mimi hii pesa hata si yangu peke yangu. Hii pesa imechangwa na watumishi wa Mungu ambao wengine wako anonymous. Tumetoa hii pesa na wakaniambia nikuja na 2 million, kama ni kidogo wako tayari kutoa zingine ifike 10 million. Pesa ambayo ilikuwa gospel music industry iko na pesa, tuko na capacity, tuko na capability ya kusupport vijana hapa nje kama Eric Omondi, kama wanapigania haki. Pesa ambayo ilikuwa inahitajika pale ndani, I think it's around hizi pita 200k, but hii ni 2 million. Don't you think itakuwa ni nyingi sana? Basi tutamsaidia kulipa mawakili, tutamsaidia alafu baadaye, lakini nimemwambia hivi, na kama kweli amemaliza pale ndani 2 million hii, Eric Omondi akikuja nataka waambie children's home 4 ambazo anataka tupeleke hii 2 million tutapeleka. Swali yangu ni hata kama utamlipia pale inahitajika kama around 180,000 na hii ni 2 million, bado kuna balance. Tuseme umemlipia 180,000, balance nyingine itatumika wapi? Tafadhali mabloga wengine hapa wanataka kuiba pesa, naomba mjiheshimu kama wanahabari. Wanahabari jiheshimu. Ukishamlipia 180,000 inabaki nyingine, kwa sababu hii ni 2 million. Pesa nyingine itaenda wapi? Nimesema hii pesa nimebeba leo si pesa yangu. Ni pesa ya watumishi wa Mungu, wamenituma kama kiongozi wao. Mimi ni chairman wa gospel music. Hii pesa nimeleta ni ya viongozi wa gospel kusaidia Eric Omondi. Kama ashalipa, mwambieni Eric Omondi hii pesa siwezi mpea aende kula. Juu tunajua Eric Omondi ukimpea hii pesa anaenda kupiga sherehe. So hii pesa tunatapeleka kwa children's home kutasaidia mayatima na wajane. Ringtone, nikikuuliza swali lingine, labda mimi vile nafikiria kwamba Eric hakuwa ametoka kabla ukuje. Labda wewe ndio suluhisho yake kutoka ile pesa umekuja nayo? Pesa nimeshika hapa. Kama kuna nyinyi wanahabari, nyinyi waerevu, kama kweli ndani haijalipo niambieni, nionyeshe mahali pa kulipa, nitalipa milioni 2 nimeshika hapa. Naogopa hii pesa, naogopa watu wataninyang'anya. Niko nayo, nionyeshe mahali nitalipa. Umeinsist sana pesa ni ya gospel. So na juzi Eric alikuwa amesema that gospel imekufa. So mtu anaweza jiuliza labda mko na machungu kwa sababu aliwaingilia akasema hamna pesa, so mmekuja kumuonyesha mko na pesa. Unajua secular haina pesa. Wasanii wa secular wanaishi Ruiru, wanaishi Thika. Wasanii wa secular hawezi afford kuishi town, wanaishi Machakos town. Nadia Mukami nasikia anaishi Athi River. Wasanii wa secular wanaishi mbali sana. Calligraph anaishi Kajiado. So wasanii wa gospel ndio tunaishi town. Ringtone anaishi Runda, nasikia Ben Gedhae anaishi next na Runda. Wasanii wa gospel tuko na pesa, tunakaa town. Mungu ametujalia, lazima tukue viongozi wa mjini town. So Eric Omondi tunamsaidia bila chuki. Eric Omondi anaishi kwa ghorofa Umoja. Eric Omondi anaishi kwa ghorofa Umoja. Eric Omondi hana nyumba. Eric Omondi hajaijenga hata choo town. Eric Omondi hata alienda akachukua plot ya wenyewe Kisumu, mahali mtu ameweka fence akasema ni kwake. Hamjaisikia habari je hiyo plot tena. Eric Omondi ni muongo sana. Msimfuate. Asante sana chairman. Asante.